Jumatano safi kabisa, siku 27 mwezi ni wa 10 2021, ligi kuu taifa Kenya. Gor Mahia wakiingia kwenye uwanja huu wa Kasarani kuhakikisha kwamba wanatoa kile kilichofanyika msimu uliopita, kupigwa na vijana William Muloya hapa nyumbani na ugenini. Anajua William Muloya kwamba aliweza kuongoza Sharks msimu uliopita kupata alama 6 dhidi ya Gor Mahia. Anakuja hapa vile vile Mark Harrison, akiangalia msimu uliopita mambo hayakwenda vibaya, lakini yeye tabasamu la kwake ni kuhakikisha kwamba hii anazichukua alama 3. Anaongoza kikosi hapa cha waamuzi Israel Mpaima. Bismillahi, ngoma inaanza kutoka dimba la Kasarani. Rudisha ngoma ile Oluwande. Anamwanzia goalkeeper wake Brandon Opiero. Brandon Opiero kidogo anajichanganya mwenyewe hapa. Anyang'anywa mpira Brandon Opiero. Benson Omala tumia mguu wake kushoto, cheka na nyavu hapa. Wanafanya makosa kabisa hapa defense ya Kariobangi Sharks. Benson Omala kwa mara nyingine tena anawanyanyua mashabiki wa Gor Mahia kadhaa wamefika kwenye uwanja huu wa Kasarani Jumatano ya leo. Alifanya makosa Brandon Opiero, alishindwa kuweza kuotoa mpira kwenye himaya yake, akaingiliwa hapa na Peter Luasa. Benson Omala anafunga bao lake la 3 la msimu huu, bao lake la kwanza dhidi ya Kariobangi Sharks, bao la kwanza Gor Mahia. Ni Kariobangi Sharks 0 Gor Mahia goli moja. Tayari hapa kama ni ule bata shachinjwa, kuku anasikia wivu. Chezo huko goalkeeper pangua Peter Luasa hapa. Alikuwa shamuona Brandon Opiero kwa mara nyingine tena, lakini mara hii Brandon Opiero anaupangua mpira ule. Itakuwa ni kabu hapa, anacheza Odhiambo Frank, alikuwa muona vizuri kabisa hapa Peter Luasa. Luasa akainyanyua, goalkeeper alikuwa hayupo kwenye himaya yake, lakini mara hii anajirudi na kusafisha makosa ya kwako. Anapangua na kwenda nje. Inakuwa ni kona kwa faida ya Gor Mahia. William Muluya anasema anahitaji madefender wanne mweze kubana. Leto kona kina haina manufaa, anatoa hapa Jeffrey Onyango. Chezo vizuri Samuel, nyanyua huko, pigwa kichwa daka goalkeeper Brandon Opiero. Baada ya kufunga goli ile, nikana kwamba Brandon Opiero sasa hivi ameanza kurejea mchezoni na kuweza kuyafuta makosa ambayo ameyafanya. Dakika 11 ya mchezo kwa Benson Omala, akamfunga goli rahisi sana, lakini hapa sasa hivi anakuwa imara kabisa. Daka ngoma ile vizuri kabisa. Piga selfie hapa mashabiki wa Gor Mahia ambao wepo katika uwanja huu. Hatari katika mlango. Wanakata kata kata Kariobangi Sharks. Leto huko sasa. Anaingia Benson Omala. Omala anaiweka nyavuni, lakini tayari kibendera chake Dorin Kendi kile kwa kisha nyanyuka. Dorin Kendi mwamuzi wa pili upande wa juu kule kabisa, alikuwa shake nyua kibendera cha kwake dhidi ya mchezaji huyu Benson Omala. Lakini Benson Omala yeye alikuwa shafanya kitu ambacho anakihitaji, kuweka mpira kimiani. Sharks wanaingia huko sasa. Tari katika mlango wa Gor Mahia, pigwa daka Gad Mathews, pigwa daka tena hapa, pigwa bado tari katika mlango, lakini toka kwenda nje. Israel Paima mwamuzi anasema ni ngoma ya kona ile, elekezo upande. Eric Mata huyo sajili mpya kwa upande wa timu hii ya Kariobangi Sharks, alikuwa amekuja kuweza kumsalimia Gad Mathews angalau kwa mara ya kwanza goli kusawazisha. Brandon Opiero aropiga mpira ovyo kabisa. Cheza Peter Luasa. Peter Luasa, raia wa Uganda huyo, anakuja kuchoma shule. Mchezaji wa zamani wa Kariobangi Sharks anaonyanyua mashabiki wa Gor Mahia, anasema sio kosa langu mimi, sio kupenda kwangu mimi, si mimi niliyetaka, lakini ni makosa ya Brandon Opiero. Akaupiga mpira ovyo Peter Luasa, akamwona Brandon Opiero hayupo kwenye himaya yake, akaachilia toba moja kutoka Kampala Uganda mpaka Nairobi Kenya. Brandon Opiero nyuma yake kidogo na cheka na nyavu. Wanaingia vizuri huko Gor Mahia, goli la 3 na kuja Peter Luasa ovyo, anapoteza nafasi ya wazi hapa. Ilikuwa ni kufunga goli la 3 kwa Gor Mahia, kufunga lake la pili mchana huu, lakini ngoma ile aliipisha vizuri Jose Olimwengu, akapiga Peter Luasa, ngoma inakataa kutoka uwanja huu wa kimataifa wa Kasarani. Kariobangi Sharks wanapata kipigo cha msimu cha kwanza hapa. Peter Luasa anachoma shule baada ya Benson Omar kufunga bola kwanza. Mechi inatamatika, Kariobangi Sharks 0 Gor Mahia magoli mawili.